KASEKE anakwenda kutingisha zile nyavu za Zanaco. Walisogea katika lango la Zanaco, Singida Big Stars. KASEKE anazungumza na Juma Abdul Mnyamani. Mashabiki katika uwanja wa Liti wakiwa wanapewa furaha na DEUS KASEKE. Mapema tu kipindi kicha kwanza, tazama, iliwekwa katika penalty box ile. Akamwambia tu niachie. Messi Jocelyn Tambwe aliweka wakaachiana Singida Big Stars bila uchoo aina yote, akaenda kumaliza shughuli ile. DEUS KASEKE 1 kwa Singida Big Stars. Tanga Bwembia kuna kucheza tena. Abraham Siankombo waka pre moja ndani, kuna nafasi kwa Zanaco, poteza ile nafasi. Said amesindembla. Peterson Cruz DEUS KASEKE jabu kushatoka sasa. Juma Abdul Mnyamani kama kawaida anamwaga maji sebuleni, anapenda kucheza, anaondosha ile Kevin Usu. Tuli amisi sana mamisi zile crosses za Juma Abdul Mnyamani. DMS Kono cheza na goalkeeper Benedict Haule. CG Pascal Wawa Shafiki Batambuze, bado Shafiki tena ya sana boli. Shafiki Batambuze Kwa kusema ni zaidi ya mara ya pili kicheza katika uwanja wa Liti. Kuna kunyanyua mguu ule ni foul. Kuna Bruno Gomez, Federico Dario, Peterson Cruz. Singida Big Stars wameamua. Kavita also tena jaribu kusogea. Albina Chisaka Kabit Taonga Bwembia kuna kucheza boyo Musunda, wanacheza katika zoni yao Zanaco. Kabit also Mwilafiri also tena. Isaac Shamuchompa Salulani Firi kaitengeneza na imefika. Akim Mumba pira natulua njono chukulekezo wa Singida Big Stars. Salulani Firi yenye pira moja mrefuku kabizuri bia meskono. Shafiki Batambuze kwa Saji Pascal kabizuri tena. Mwila Firi kwa Isaac Shamuchompa. Chisaka pira wanakwenda kwa Benedict Haule. BMS Kono Kono tulipu sana. Kono cheza na Juma Abdul Nyamani. Narudi nyumbani alipo Benedict Haule. CG Pascal kaitambaliza ile CG. Shafiki Batambuze. Peterson Cruz. Shafiki tena. BMS Kono kwenda kuinyanyua. Juma Abdul kayoka katika njia ile, imefika kwa DEUS KASEKE tena. Poteza mpira wa DEUS. Salulani Firi. Abraham Siankombo imekuwa katika njia, utafanya nini sasa? Eric Oso. Salulani